Matumaini yetu kwamba hali njema, karibu kwa matangazo ya idhaa ya Kiswahili. Hapa ni muhtasari wa habari. Wakati ni kwamba mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, rais na raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia serikali wanaomba vikwazo dhidi ya Rwanda. Na rais wa Kenya ivunja baraza la mawaziri. Na ifuatayo ni taarifa kamili ya habari. Rais na raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia serikali ya DRC wanaomba vikwazo dhidi ya serikali ya Kigali. Ikiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inagubikwa na changamoto za vita kwenye ukanda wake wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huko Bashali Mokoto, mashariki mwa DRC katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, M23 wameshambulia mara tena wanajeshi wa DRC pamoja na wanao waunga mkono, na hivyo kukiuka mapatano ya amani iliyotakiwa na Marekani ya kuruhusu msaada ya kiuto ipelekwe katika maeneo haya. Katika tangazo la mjikuno la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC imeomba vikwazo dhidi ya Rwanda na serikali yake inayodaiwa kuendelea kuunga mkono wasi wa M23 kwenye ukanda wa Kivu ya Kaskazini. Hii si mara kwanza kwa serikali ya Kinshasa kuomba adhabu juu ya jirani wake wa Rwanda na kusitisha vita na uporaji na rasilimali zake za taifa la Kongo inaendelea kufanywa kila ukicha na Rwanda. Vita hivyo vimesukuma raia wasiokuwa na hatia na tena wanaokilipo wasichokijua kukimbia makazi yao, wakiendelea kuwa wakimbizi katika taifa lao. Na huko wachambuzi wa siasa wakiomba viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuchukua majukumu yao na kuwalinda raia na mali yao. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kutokota katika vita vya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku bunge likiwa bado halijafungua kikao chake. Na wakati wanabunge wanaoishi katika maeneo ya vita, wengi hawakukwenda kwenye likizo. Na humo studio tunapokea mbunge mchaguliwa wa mtaa wa Beni kwa ni pamoja na Gilmat. Karibu sana. Asante. Tuseme nyinyi wanabunge mnakwenda mlikwenda likizoni, mkujua kwamba vita vinatokota mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nadhani ilikuwa muhimu kwenda likizo kweli? Ndio, ilikuwa muhimu kwenda likizo. Unajua wale ambao walituchagua wanaishi huko, na sisi kama walituchagua walijua sisi tunakuja kuwatetea. Hali ambao wanapitia ni hali ambayo tunaweza jipatia sisi kama wachaguliwa wao. Kusema likizo hatutaenda huko, tutakuwa hatuwasaidie kitu. Inabidi sisi wote wachaguliwa wa huko tupafike, tuone nini naendelea, wapi mambo haiendeke na nini naweza ikafanyika iwe itaweza kusaidia na kusaidia wakaaji na wale ambao walituchagua, waone ya kwamba walichagua wabunge suja ambao wanashurulika na population ambao iliwachagua. Hiyo kwanje takuwa ya kwanza. Na likizo, tangu tulianja likizo, mimi tayari nimefika Beni. Nimefika ndani ya mtaa wa Beni, nimefika ndani ya mtaa wa Mambasa siku 15. Nimerudi kuja kuchukua kadi yangu na nimechukua kadi, siku si nyingi wataniona tena huku kuja kuendelesha likizo na kusikiliza wote, iwe jeshi letu la Kongo, iwe askari polisi, iwe waganga, iwe wakaaji, iwe wafanyabiashara, wote tunawasikiliza. Kuna pia wazee wa mji, kila mji na wazee au ambao wanakuwa na ujuzi, na hao pia kuwasikiliza, mapastors na mapadri wote tuwasikilize, tujue kipi kinaendelea na nini tunaweza tukafanya kwa ngambo yetu sisi kama wachaguliwa, na nini tunaweza kuletea president wa DRC. Ndio, ikiwa mtaa wa Beni unagubikwa changamoto za ADF na huko Ituri ambapo umechaguliwa, vile vile ADF hamjajikita pale ambapo operesheni za kijeshi zinaendelea, lakini kunasikia kwamba huenda vita vya kikabila vikionekana kwenye ukanda huo wa Ituri, sijui maeneo ya Baena pengine. Weka mchaguliwa huko, ni mbinu gani ambazo umechukua ili kutia raia kwa nafasi yao na katika masikilizano sabiti? Unajua kuna strategia nyingi ambao adui wanakamata. Wanaweza wakatimizia hawa watu ili wazoroteshe usalama,
na wakuje wapite kama wanaleta salama, ili wawe na shangwe wakati watafika mahali. Hiyo pia inakuwa strategia ya huyu adui. Huyu adui ana vitu mingi ambayo ametumikisha, lakini mimi ndakuambia kwamba wakaaji wanateseka zaidi sana, wale ambao wanakimbia vita. Kama vita inafika mahali fulani, wale ambao wanakimbia wanateseka zaidi ya mara tatu. Kwa nini? Wanatoka mahali wanaishi kikamilifu, wanaenda mahali hawajulikane, hawawajui, na huku hakuna seat mahali wametayarisha ili wapokee hao wakimbizi. Wote wanakimbia, wengine ndani ya mashule, wengine ndani ya majamaa ambao hawajulikane hata, na unajua inaleta hofu wakati wewe ulikuwa na nyumba yako na unapanga kila kitu kiwezekanavyo, lakini unakuwa kama mtoto wa mahali pengine. Hiyo inaleta shida. Chakula, ikiwa chakula itapigwa gisi haukupenda ipigwe, na utaikula kwani utakuwa unaogopa njaa. Na wakati huo hapa mjini Kinshasa ni kwamba mwanamuziki msanii Koffi Olomide alikwenda kujibia kwa liko la Sesak. Je voulais dans quelle matière dire bravo au Sesak. Nimetaka kwanza nipongeze viongozi wakuu wa kitengo hicho cha Sesak, hasa bwana Bonseme Kresia ambaye ndiye kiongozi wa kitengo hicho, na ni kitengo ambacho lazima tukiunge mkono. Na ilikuwa tu ni mashauriano ambayo tulikuwa nayo, tumezungumza na tulizungumza kweli. Tunafahamu kwamba mwanamuziki Koffi Olomide ni balozi pia utamaduni wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, angaliweka diplomasia hotuba yake ikiwa hata yale anayoyasema ni kweli kabisa na tena hakika. Nikiondoka hapa, mimi najiunga na wanajeshi wetu walio kwenye uwanja wa mapambano, na nitaamini kwamba hali itakuwa tulivu kwenye ukanda huo. Na asanteni kwa Sesak na kwa ndugu wote walio hapa, na kwa msichana wangu huyu hapa. Sesak imefanya kazi nzuri na tena vizuri kwa maslahi ya Wakongomani. Donc le Sesak fait bien les choses, donc je repars d'ici heureux en tant que Congolais. Ni sauti yake msanii Koffi Olomide. Wakati huo nchini Kenya ni kwamba rais wa Kenya William Ruto ameivunja baraza la mawaziri tangu hapo jana. Na toka mji wa Nairobi nchini Kenya tunaye hapa njani mwasimu, ikiwa ni pamoja na Riben Lukumbuka, mwandishi wa habari wa RFI Kiswahili. Tupishe kipi kinaendelea na ni vipi raia wamepokea taarifa hiyo? Naam, Wakenya hapa kwanza Nairobi, lakini vile vile katika nchi nzima wamedhihirisha furaha yao. Ni kwamba wengi walitarajia kwamba baada ya maandamano ya wiki karibia nne, rais atajibu madai ya vijana kutoka Generation Z ambao wamekuwa wakipendekeza madai 15, na katika madai yote yao kubwa ilikuwa ni kulivunja baraza la bunge. Baraza la mawaziri, pamoja na kuwaondoa wale mawaziri ambao walipatikana katika kashfa za ufisadi. Jumla wamefurahi kabisa kuona kwamba rais ameanza kuwasikiliza, bali wamesema bado wataendelea tu na maandamano hadi kuhakikisha na yeye pia kama rais anaondoka madarakani. Ndio kuna ile kampeni ambayo tayari imeanzishwa, inaitwa Ruto Must Go, kwamba Ruto lazima aondolewe madarakani, na haijulikane iwapo kweli watafanikiwa, kwa sababu wamesema kuanzia wiki ijayo siku ya Jumanne basi maandamano hayo yataendelea tu kama kawaida hadi kuhakikisha Ruto pia anaondolewa madarakani. Ruben Lukumbuka, tuseme hasa, je, wananchi wengi wanaridhishwa kweli na hotuba hiyo ya rais William Ruto ya kuvunja baraza la bunge? Umesema kwamba umesema vile wataendelea na maandamano. Sio kwamba hawajaridhishwa na hatua ambayo yeye anavyofanya, ambayo amefikia mpaka sasa, lakini hawajaridhishwa na uongozi wake kiujumla, kwa sababu wanasema kwamba kwanza kuna mambo mengi ambayo amekuwa akipendekeza na anapitia bunge la taifa ambalo lina wabunge wengi wenye kuwa kwa mrengo wake, upande wake, lakini vile vile maisha ya mwananchi, yule mwananchi wa kawaida wa chini kabisa, yameendelea kuwa magumu
ngumu kutokana na ongezeko la kodi, ushuru unaokithiri katika taifa hili, ambapo wengi wanahisi kwamba maisha kwa kweli hayajarudi pale ambapo yalikuwa baada ya Rais Uhuru Kenyatta yule mtangulizi wake alivyoondoka. Kwa hivyo ndo sababu wanasema kwamba lazima ya uongozi wa makatibu wa kudumu na maafisa wengine husika, lakini vijana wenyewe wamengangania msimamo wao kwamba hawatokubali aendelee kubaki madarakani. Asante sana Romain Lukumbuko, kwa mwandishi wa habari wa RFI Kiswahili toka Nairobi, Kenya. Wakati huko Nepal kwamba watu zaidi ya 60 wapotea baada ya kuangua katika maji walipokuwa ndani ya mabasi. Watu zaidi ya 65 hofiwa huko Nepal baada ya mabasi kusombwa na mafuriko baada ya maji. Maporomoko ya ardhi karibu na la kati ya Nepal yamesomba mapema hivi leo mabasi mawili yaliokuwa yamebeba karibu watu 60 katika mto uliokuwa umefurika 444. Mvua zinaendelea kuzidi kunyesha kila mara na maporomoko zaidi ya ardhi yanazidisha ugumu katika juhudi za uokoaji kwenye mto huo. Watu watatu walinusurika waliporipotiwa kuogelea hadi sehemu salama, ila waokoaji wamesema hadi kufikia mapema hivi leo hawajafanikiwa hata kuona dalili za mabasi hayo ambayo huenda mizama na kupelati na katika barabara kuu inaunganisha mji mkuu wa taifa la Nepal, Kathmandu, na maeneo ya kusini mwa Nepal iliposombwa na mafuriko haya maji na kupelewa katika mto huo Trichuli. Na hundu mwisho matangazo haya kutoka idhaa ya Kiswahili, hapa ni mtasari wa habari. Wakati serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaomba vikwazo dhidi ya jirani wake wa Rwanda. Na rais wa Kenya William Ruto ameivunja baraza la mawaziri. Na tulikuwa njiani mwa simu toka Nairobi na mwandishi wa RFI Kiswahili Ruben Lukumbuka. Na huo ndio mwisho wa matangazo haya kutoka idhaa ya Kiswahili. Unatusikiza pale Nairobi, Mombasa na Kisumu kupitia Telesencant. Ba tejiba suwa banangi balonji ba ngumu ya tujo mbatu atele 50 mwakulu wa churuba. Kola hii ni anshaidi fikilenga ku ngumu yetu. Kuluseko la mpatukilu waji buwa yitunga ja Kongo wa munga lata. Masala ya bukoro buwabili wibia yitunga jetu nye ajimika la elelu sanzu lujiluika lulomba. Ba kontoni ba makalenga afanshi fabula ba haribitangila kupanga kanemu. Aya jilomba jivubika la benzela bena jitunga ja Rwanda. Bwana bamunu mwakufweke shibinguma mbabwa bikala basansamana mu mayobu. Masungula munda mwai matunga masanga mwena Amerika Joe Biden keno utuisha basungu jina shaba abungi badibikala bamfunku na minubwa anukaji mkula kasha kena kabiju kumbana kulombola mijimu ya nkwachilu wamulenga wachididi chajitu nga jabena Amerika na sha bwana mbuchama bwangumi yetu. Baate libasi wa bateji bakunanga jifika jilenga kungumu ya tujo mbatu wa tele 50 mwakulu wa chiba. Tukangula ingumu yetu ni mwandu mwika luto ambula kwa kakulu sikilo mpatukilu waji ba ito nja kongo mwala tatu jinu mkwe mukivu wakumutu kuvwa. Bako ntone ba makalenga panchi fabula ba balomba jitu nga ja Rwanda ni ntomboji ya M23 buwakuhu ishe binguma muluiji luwakumu na mwakupepeja. Jambulisha jabene chimwanyi badibanye mamvita na badibika labata fikana kuluseke ku kadi tulman shaibu anajilu mbeji njeji peta kanemu kuluseka lwa masabu kwa wabili ya tuandia Kongo wa munga lata kadi misangu yonsu badibika la kumpala kwa mayobu antomboji ya jitu nga ja Rwanda badibika la bajadi kabwani katuwe na bapanga bukola buwakulusha nabu ntomboji ya ito kadi muji imikala kai miswa kuikala njitala nasha mchifolio chivika la baba lomba buwakuinjila buwakumuna mwakuambulisha aba bonso libika la bene chumwanyi na aba libika la batafika biatomu kela kabijiki nitumuna mwakuenza chikala kubuko keshibu wetu buwakumuna mwakutumunuka ni mvita eyi. Mwanda mkwa abu kimandru mwika la utangila ndonge shiru watu la sato wabifulibi ya mabuatu maisha ibuwa ni bena trans akademia nyeba wabikara baki jila bena izipa muuchi nkwa tabulunda chilichika la panka chifa bibambalu bibijebi chibambalu chankoro shiru wamenji wabana wabifulibi ya mababa izipa ni chibambalu chajifefeshi ja agenda kana ja balongi muluiji luakumu na mwakushukuli jila ni kulongo lele jitu nga jetu bijimba bika chapa kujilongi na kumpala tulondai.
Mukushemesha kwa chinkwa tabulunda fanka chifa chafu chidibika babikini Trans Academia ni chafu chidibika babikini ni Izipa wa Martin Ekanda munai jitu kujalelwe u jikatela mulomboji wa Trans Academia uvumuika la mwakijila kubilibenda biamujimu mwena mwabu Martin Ekanda Ondimba Junior uvumuika la mfumu mulomboji wa chafu cha Izipa jitu lana diya binyembe bibijebi bivu bwani Trans Academia afila mafaenda kujibalongi ba Izipa bavubika la baji sonsore bikola bala kisa baleja mkichikichu wabu mkebelu wa mamanya lunge njini menji mfya mfya walui bakula hituandia Kongo wa mungalata cheze jechi chishadika nukweu cha malongoloji adibika la bate kukuluseke kunanga nanga mumianda ya interneta munai mujibena Trans Academia bafile mafaabu kujibalongi ba Izipa bavubika la bela londu bashemesha bamweni kabwani bobu kiwa bikala bakwata kumateta avumikala mabela kulisika kutumasha bwani jikatela mulomboji wa Trans Academia wa ikafila mafaa kujibena chibambalu chidibika babikine ni esi mukujadika kwa bijimba bifafi bikana chabwa kukwata mujimu kulisika ku bwa kushikulusha mkubinu mulenga wacha fwechi chidichikala chambuli shabalongi mumianda ya dishintakashija kuenda kana mubilongelu ni bikwabu chakumanya nchani bulongoloji budibika babikine ni Demotech bubulongole nukwe nubufuka kujibana ba Izipa mbwebu bujadika ni nibukana chabwa kukwata mujimu nukwe kumbukila kujamato kumakumiasa tunjimu wajangondu muitano to ni kuchidimu chidu na chechi bikal nukwe u bujandula kwa kakosu wachila la bengu libe kabini Flav Congo Hotel bikal nukwe bwa kujadika jumvu wangane chinku watamlo chishu washu wala fanka chifa Trans Academia ni Izipa badibika labaji suiko mwaboku bwa kushukulusha lui bakulu haitu wanja kongu watabilo nishola mwanenu wabamfu mbajitunga mukulongo lele kwa jitunga jetu bijimba bikan chapa kujimanyina mumatuku adasemena kumpala. Tutu unuka ni ngumu yetu mchufuminu cha kasa oriental ntomboji nyevu mikala mifiekela ilikai imimanyi kanasha munga chumwachi sumbu cha bantu banena bamana kuba fiekele nukwe kudijijindantu nga mulongo urumu ikala mfun mulombodi wampulushi ya chimenga cha kasa oriental kumbugile mamu teritora wakabaika mwanga babubaya kabaleja kumpala kwa ngovena mulombodi wa chufuminu cha kasa oriental munda mwachimengu cha mbujimai mulu ijilu wakutonuna bana baitonga ja kongo mwala tamesu miyaba sumika lusanga njibwa tono na jisu kujabana mwaku jabakaji wemu muna muntu mufana kuikala muntu mubi ndako falu bilu lonsu uyeka mufunda kujimpulushi anyi masaraya bukoli wabili bia itongalia Kongo wa mwalata bobu kipari mame mwakwenza londu lunketu nunku luke bagiba na muna muna bwalu mwando akulama kwa bantu ni bintu biabu mujumuri mwikala utangila benji itongalia Kongo wa mwalata bonsu basa nganteta mwanda mukwabu kimwanduru mwikala utambulo kulusaka la mpatukili wajiba wachimenga cha chinsansi chini nkweo kukwa mutu kwa mutu bena mbondo nyeo batu adejila mijumu ya kufangisha kwa bantu jitalala bakaji babwele bantu muzubu munda nkulu mwendende bena mfungu mukusokoma kwa masaya bukulu wabili biaji tunga jetu mungkachi mwakunye nga bantu mfwalanga boba kubwele muzubu kuhini mfwalanga boba feshe na asha chonsi basu kwenzela badiba kwenzela mbwalu kaba chenaka minu bukola kumpala kwa masaya bukulu wabili biaji tunga jetu na asha na asha kumpala kwa mpulushi bakaji bienze bienze jemi mfungi fungi kimujibana baitunga jako mwata babi kijibwa bwa kuikile ni kuikile mujumwa wani bafu mbampulushu bwani miaba yonsu ino jidubumvo bwani mbondu ujumwa bao ndai palu kasolonsu anyi angatai kamu wano bikila mpulushi anyi masaya pakolo wabili baitunga jako mwata bwalu kulama kwa bantu ni bitu biabu mwanduru mwikala utangile bene jitunga jako mwata bonsu basanga teta Fambeli famika liye tu tujinu nkweo mujitunga ja Kenya. Kenya nyevu mwika la mwima nina kulu kulu kwa ata mwle mwla kwa ata wachitupa ntula nkutula. Fanka chifa bende jitunga ni bukele nga buwa William Ruto. Bobo haba vubika la baba nishi mishinga ya pita jifadi mchukondu chikala chukola miande ya bunge nda mshinga. Kai ni mfuranga ndolo ni songu kulu seke ku kibende jitunga kuima nina kulu kulu. Kadimpinje u buwa kujisukula kumpala kwa mafa nganjika mabi. Avu imuwa ngata William Ruto nyevu wafiji manyoka kujibiji mba bionsu biachimu ndo bukele nga bwa jitunga jenda ubafunku na minu bwa nubobu kipa vubasa kumutu takasha ni benu jitunga mulu jilu wakutemesha kajilu kadikika la kakeba lufu lwa bantu bunyi kabu yukubala kulisekeku mkufanga kwa jumwa wana fanka chifampulushi ya Kenya ni bena jitunga ja Kenya unibuluika nukweu uwelelu bila ubikila bena Kenya kujitalala bwa kumuna mwakulongo nshura kabiji bulongo bulikerenga bwa jitalala mulu iji lwa kufesha koko bene jitunga ya Kenya chifuolo ni chisula kaja mubula bwa chikondo cha chididi chifia chifia chidi mwikala ulombo na chijitunga edi
ni fambe lupamika liwajibu wajabulabaja Afrika tudi mumato masanga bena Amerika muka chima wajilongo lada masungula ikali nchaba kufatula banfu mbapia pepeko kontoni ba jikobu jabukirenga buwabuku wa mato masanga mwene Amerika Joe Biden nyeo bufunkuna minini mishikubu wa nikene kabidi ukumbana kulombole chididichajitu wajamena Amerika nasha buwalu bijumbienda bikaji bitu wakubukunda kachena kabidi ni chufuolu chantema ya kukwata mulunge nyibi bifatoka mukana mwende nasha kumpala kwa Donald Trump yeye uvumuja chidimi ni misango yosu idimikala uangata chambilu cha mwaku ilu kumpala kwa baka muna kumvoni banyo alimba kenu ufanga kututakasha mukana nasha nchileje luchani ukaji kubukunda kadi yewe ndukulu wendoseka kenu uitabuisha bukundebu nasha njila bijila ni jina njila jamukele kela wabukelenga feshi urumuikala ubienza kumakanda feshi kulichisumu cha bantu kampanda bari mwakala fanyi mapenda ba musonsola mulu ijiluani bo bantu wabakibaji ba kontona na bena Amerika mkufichila kwa yeye Joe Biden bwalu mkumutele uju vilu lakano mudika sa ujari kabwani ufumu ye kubami nganga kujitete shato misangami pita kuhisatu bami nganga mbamu ujari kabwani yeu inu bukola tumatuma kaji kayu nangabwani bami nganga bobo kaya bajaku ili nasha ni yeye muina bimu wenganu kaji muchoka mumiande ya mumbiji kaji munangilanu mkelekela wabukelenga ewa bawa yetu tuwa sangatu wa sikilaba lama tulenu kungumu ya tiyo mtuatele senkantu mwakulu wa shubwa chintamana tulijai kajosha kulusaka la mpatu kili wajibu ajitu maja Kongo wa munga lata ntomboja ajitu maja Rwanda M23 nyei kaya ni choka mayobu kumpa kwa masara pukoro wabili ajitu maja Kongo wa munga lata na ashamu jimasara ya kulusaka luetu mika la manemeka chufolu chakufu isha kwa binguma wakumu na mwakombulisha ababonsu bene chumwangi ni balibafata fika nani mputa kumitelenga ya masara pukoro wabili ajitu maja ni masara ya bena Rwanda masungula mama tonga sanga bena Amerika Joe Biden kena utuisha bena jitunga nasha baribika laba mfunku na minu nimishukubwanu ukaji mukola ukaji chikunda ngeni jifatuka mukana muenda ni meia jifatuka mukana muenda kabiena biendela hama nasha baribika laba enda kulu enduruseka uvilu lakano mudika sawamenu ujini bukola tumatuma baje luko nkubwani nkunangila kwa mukela wabukelenga anyifeshi kurumuwa kachisubu kampanda chidi baripanyi mpenda kaba ibasu nalakira bukelenga nasha ewa bale mwana mbaka chitoa sanka tuwa skraba lama tule nukungumu ya jomita tele senka antu mwakulu wachiba ya letu imanyi na yapa nushala ibilenga. Retrouvez toute l'actualité en continu sur www.tele50.cd.